किस तरह के टुकड़े मुआचे आएंदे कमा मेमुआ कुएंदा मेरे खुद से माना लिए कुपेंदा अतका ना वेवे ataishi na wewe akienda manake ni kwamba kuna anako kwenda sasa ukimfata utakuwa umemfata kuna mahali atakwenda hivyo utakuwa mtumwa wake mtakuwa wawili katika hayo mahusiano kati ya huyo na huyo unayemfuata wewe lakini mara nyingine unaambiwa kama una uwezo wa kumiliki katika hali ya kuto kumwacha aende kama umemkosea jitahidi sana usimruhusu aende kwa sababu mtu uliomkosea akienda moyo wake ni sawa na majani yalionyauka ambaye hawezi tena kurudi katika hali yake ya kijani moyo una mkunjamano wa kitu kizito sana ndio maana mtu ukimkosea vikubwa basi anaweza akakusamehe lakini sio kukuamini kukuamini ndiko tatizo linapoanza kwa sababu tayari ulishamwangusha moyo ukiuangusha kurudisha yani ni sawa unapovunja kioo hakuna tena madini ya kuweza kulainisha hicho kioo kwa haraka haraka na ukakirejesha tena khush rahe duniya teri basi kumbuka uko na mjukuu mwanambamba simba sauti ya baba na baba nikizidi kuchana mbao bila shaka nikiwa Kariakoo hapa mtaa wa Grey na Masasi katika jengo la Gusta chumba cha mwisho mkono wa kushoto kama nazama ndani kwa bwana Miss King mwite King Media King Kaka.